unatakiwa uondoke haraka sana eneo hili ili usije ukaisiwa kwa hili tukio ambalo unaenda kumfanyia huyu binti. Dada, dada, dada. Hatukonei tena duniani. Na maana amefariki. Yeah. Pole sana. Kwa sasa mimi maisha yangu ni magumu sana. Umeweza kujiuza siku hizi, si ndio? Kusema kweli mimi sijui. Nakupenda Jane. Uwe ni MKEWAMTU, mke wa mtu. Sijui na Jane una uwezo gani kusema kwamba unaweza kuchanganya watu wawili kwa wakati mmoja. Kama sio kutafuta kunyofuka kizazi. Au sio? Uyu! Nini sasa? Wewe ondoka hapa. Acha niambi yangu ondoka. Vipi tena? Mbona uko mlango kiasi cha usiku? Baza mimi sijielewi. Jielewi? Unapakumbuka pale sokoni pale tunaponunua mishikaki ya 200 200. Yule jamaa anauza mishikaki bila kuvaa nguo. Haki ya Mungu kwa macho yangu nimemuona. Yule jamaa anauza mishikaki hajavaa nguo. Yuko uchi wa mnyama. Yuko uchi wa mnyama? Hey. Eti nime hata habari. Eti ndo kwanza naendelea. Mishikaki 200, mishikaki 200. Afati uko uchi wa mnyama. Kwa hivyo unawekia unataka kumuona. Babu, mimi nikimuona na mkatakata mikono, miguu na chepa chepa. Yani mimi siogopi kitu. Umesikia kama mkubwa. Naishi naye cha kwa haraka. Uamini onyeshe mtu wangu naondoke naye hapa. Hai, sogea hapa. Au sio? Tatizo lako limeisha, utaweza kumuona tena. Usiku mwema. Brother. Wewe mwezajezaje kuwaona hawa? Alafu mbona siku hizi sikuelewi ndugu yangu? Kusema kweli mimi sielewi. Kwa sababu tangia mwanzo nilikuwa naweza kuona vitu ambavyo nyewe binadamu wa kawaida hawezi kuviona. Ndio maana nilimuona hata Evelyn. Na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini sasa hivi hiyo hali imezidi. Hasa baada ya kukutana na mama kananiambia sijui jicho langu liko wazi. Brasa, jicho lako liko wazi? Acha kuwaza upumbavu, mimi niko serious. Kwa hiyo hata sielewi itakuwaje kwa sababu naviona tu. Na bahati nzuri haviwezi kunidhuru, kwa hiyo sina wasiwasi na hiyo. Ah, mimi sitaki nivione bwana, mimi sitaki kabisa, sitaki. Wewe kwa siwezi kuviona. Na huyu muuza mishikaki nimemuona kwa sababu ya kile nilichokuwa nimekufanyia mchana. Uliweze kumuona yule dogo mchawi alikuwa ameingia ndani. Lakini kwa sasa utaona tena. Kwa unaweza ukalala tu. Usiku mwema. Basi tulale wote. Tulale wote na nani nene? Eh? Ah, wacha. Haya. Well.
ndo mimi sasa. Ina maana unaniona? Inawezekanaje? Au ni mwenzetu? Nisikize Kipara, usinihusishe na mambo yako ya uchawi. Mimi sio mshirikina, sijawahi kuwa mshirikina na sitokuja kuwa mshirikina. Ilo nachotakiwa ujue kwamba hii security chopo hazipiti njia, na ukija bila gari na gawa stani kwa hidati, ina gawa kipigo. Hivyo basi iwe mwanzo na mwisho kuingia undani. Ondoka. Eh? Inawezekanaje wewe mtoto mdogo usiojali kiganja changu, unawezaje kuniona wewe ikiwa mimi ndio gwiji shana najulikana kila sehemu? Ondoka chali. Gia zingine sidio? Hizo shani. Nafikiri umesahau nilichokuambia kwamba ni security top. Hivyo basi, huwezi kupotea mbele yangu. Leo utaondoka kwa miguu. Wewe kaka, milango imefungwa. Ha? Milango imefunga si? Eh. Hey. Kwani wewe kwako ufungaji milango usiku? Kama ufungi sisi watu tunafunga. Na sana sana watu pendi kuisumbua milango yetu kuifungua fungua hasa mida ya usiku. Kwa sababu na yenyewe inahitaji kupumzika. Hivyo basi, utalala hapa sakafuni. Ukipapazuka tutakufungulia. Usiku mwema. Evelyn, kuna kitu kicho sounda ni kwangu ni kufuatia haka. Ndiyo, kipo. Kipi hicho? Madam mama yangu, naomba nikulipe taratibu taratibu hela yako mpaka itapoisha. Kwa sababu vile unavyoniona mimi, umeniona mimi ni sawa na mwanao kabisa. Yaani mimi nina shida tupu mama yangu. Hapa yenyewe jana sijala, mimi sina baba wala mama. Hayo yote umeulizwa na nani? Na sicho kilichonileta mimi sasa hivi hapa. Na kilichonileta ni kitu kimoja tu. Kuna mambo nataka kufahamu kuhusu ndugu yako. Ndugu yangu? Ndugu yangu yupi tena? Unajizima data si ndio? Nataka unipe ushirikiano wa kutosha. Kuna kitu chako ninacho. Nguo yako ya ndani. Na kupitia hiyo nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Sana sana kuvua wanaume wako. Yaani kumfanya mjomba asiinuke tena. Sasa basi, nataka uniambie chanzo cha uwezo alionao ndugu yako. Hebu niache basi. Umeanza kujiuza siku hizi, si ndio? Nakuuliza wewe unajiuza? Au unafikiri labda sijui? Najua kwamba uliniacha mimi ukaolewa kwa tamaa ya pesa. Najua yote. Afu sasa hivi sasa unataka kuja tu unataka kuniambia sijui unataka kuniambia vitu gani hapa? Hasa kama ulifanya hayo. Kama uliamua kuondoka kaniacha mimi ili uolewe na wenye pesa, unafuata nini hapa kwangu? Mimi maskini sina pesa.
Najua kila kitu. Sasa hivi unapokuja hapa tu unaanza kujiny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 
kweli. Nisikize kwa makini dada yangu. Wewe ni MKEWAMTU, mke wa mtu. Mke wa mtu Evelyn. Sijui na jana una uwezo gani kusema kwamba unaweza kuchanganya watu wawili kwa wakati mmoja. Kama sio kutafuta kunyofuka kizazi. Madam, kusema kweli mimi sijui. Ila ninachojua mimi tu kwamba yeye ana kipaji. Kipaji cha kuona vitu sana sana vya ajabu ambavyo sisi watu wa kawaida tuwezi kuviona. Na udhaifu wake ni nini sasa? Sijakuelewa. Hujaelewa nini sasa? Udhaifu wake ni kitu ambacho yeye akikiona huwa anachanganyikiwa. Kama mwingine akiona pombe huwa anachanganyikiwa, akiona sigara akili inamruka mpaka ipate, mwingine akiona pesa ndo kabisa. Hiyo ni kitu gani ambacho akikiona huwa anachanganyikiwa? Ni wanawake. Au unafikiri labda mimi ni kama wapumbavu wengine wajinga, wajinga ambao unafikiri kama naweza katembea na mke wa mtu? Unafikiri mimi niko hivyo? Mimi sina hizo tamaa za kishetani za kipumbavu za kijinga. Mimi nina common. Najielewa. Hivyo basi. Tiatuka. Ondoka nyumbani kwangu Evelyn. Eh, tafadhali Evelyn. Naomba usinitolee macho yako kwanza tayavutie. Usinitolee macho yako kabisa. Nisikize kwa makini Evelyn. Naenda kuhesabu moja mpaka tatu. Uwe umeondoka hapa. Moja. Mbili. Mbili na nusu Evelyn. Tatu. Wewe. Unajua sijawahi kukupiga, si ndio? Na nikikupiga nitakupiga vibaya mno. Nafumba macho. Nikija kufumbua Evelyn. Nisukute hapa. Nisukute Evelyn. Nafumba macho. Bwana. Awara usitekeni. Usitekeni. Acha sasa. Na Evelyn. Usitekeni. Eh? Niondoke. Nikikwambia ondoko utanifanyaje? Nakutekenya. Nikikwambia ubaki? Tuenda ngani? Niache basi. Wewe utanitekenya, unanitegeshea unitekenye. Kweli sikutekenya, tuenda. Kweli? Safi sana. Kutokana na umenipa siri hii, umejishindia zawadi. Zawadi ya shilingi 100,000. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi na kudai shilingi 900,000 na sio 1,000,000 tena. Na nataka uwe chawa wangu. Na wewe unanipa siri zote za ndugu yako. Na ninakuahidi baada ya ushindi wangu sitokuacha hivi hivi. Nitakupa zawadi kubwa ambayo itabadilisha maisha yako. Nana! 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 Kuna nini tena? Waida! Waida! We waida! Hebu njoo mara moja bwana! Waida! Fanya haraka basi! Umesema wewe huyu ni nani yako? Mimi ni mdogo wake kabisa. Okay, hauwezi ukanitia ndugu yako au una ndugu yako mkubwa labda mama au baba? Basi wako mbali sana. Mimi niko naye karibu sana. Labda ni mwanae yuko shule kwa sasa hivi. Sasa tumempokea dada yako lakini hakuwa katika hali nzuri. Na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kupambania maisha yake lakini imeshindikana. Kwa maana hiyo napenda kusema kwamba dada yako amefariki dunia. Pole sana. Mkaze.
Sisi tunatibu lakini Mungu ndiye anayepona. Pole sana. Umesema macho yangu yanavutia, ni kweli? Macho yako yanavutia. Sema, wakati huo nilikuwa na hasira, labda ndio maana nimeongea hivyo. Sawa, mimi ngoja nikwambie. Ni kweli niliolewa, ila kwa shinikizo la shangazi yangu. Hata kwenye ndoa kwenye sijakaa. Nakumbuka ilikuwa usiku, wakati naelekea kwa mwanaume. Kikweli niliwadanganya. Niliwaambia nibana na haja, wakaniruhusu. Nilivyoshuka, nilitoweka hakuniona tena. Umesema kwamba ilikuwa ni usiku na ukatoroka. Ulienda wapi? Nakumbuka nilitembea sana sana usiku ule, lakini bahati nzuri kuna nyumba niliona. Nikagonga, akatoka mbaba. Nilimueleza shida zangu zote, kama sina pa kuishi. Alinipokea, nikaanza kuishi naye mpaka nilipogundua kwamba dada yangu bado ananifuatilia. Wewe ni nani na unafanya nini hapa dirishani kwangu eh? Kuna mtu wangu umemficha huko ndani, ndiye ninayemhitaji. Umesema dada yako, unamaanisha Madam Shani? Ndiyo. Ndio maana niko hapa, kwa sababu maisha yangu yako hatarini kwa mara nyingine tena. Wasikia, mimi nilikuja tu mara moja hapa nichukue kitu na niondoke, kwa hiyo nafikiri ukae ndani usitoke nje mtu yote asiweze kuona. Sawa. Ikiwezekana nenda chumbani ukalale kabisa mpaka nitakaporudi. Sawa. Sawa. Nakuja mama. Madam, umefika? Ndiyo, nimefika. Una uhakika uchoniambia kwamba ametoka? Kwa maana ule mwendo alikuwa anatembea kama anakimbizwa, anaonekana anaenda mbali kidogo. Na una uhakika hajakuona kama uko maeneo haya? Ndiyo madam, kwa sababu nilijificha huko nyuma huko. Safi sana. Unatakiwa uondoke haraka sana eneo hili, ili usije ukahisiwa kwa hili tukio ambalo unaenda kumfanyia huyu binti. Sijui unanielewa?
Hakika umekwisha. Evelyn, nimekuja kwa ajili yako.